Wakenya wote, my fellow Kenyans. Mimi mchuavyo, mimi kama Cosmo Choys. Musemu ukweli. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Cosmo baby. Eh? Cosmo kibuchumba mwenyewe. Lazima niweke record sweet na nisemu ukweli. Uyu raisi ndiyo Bill Samoei Ruto. Nimemuita mara mingi sana. Sana tena zaidi. Wakati uyu Ruto alikuwa anahitaji watu wa msaidie, nilikuwa huko karibu. Mimi tu Cosmo Choys kama mwanaume. Wakati timu handshake na timu PPI ilikuwa inapiga Ruto kabisa, hakuwa anamtaka. Mimi Cosmo Choys ndio nilikuwa na guruma na anatoa sauti na kutetea huyu Ruto kabisa. Wakenya wote, kwanza jamii ya Mkalenjin, Wakikuyu, Wakisii wenzangu wote Kenya mzima wanachua, ila mtu alisimama na huyu Ruto ni mimi tu. Wakati wa PPI, Musalia Mutavati alikuwa PPI, anausa PPI. Wetangula alikuwa PPI, anausa PPI. Amazon King ameusa PPI. Alfred Mutua ameusa PPI. Ani Waigoro wameusa PPI. Justin Muturi wameusa PPI. Na wengine, wakati PPI imesama, imeanguka, ndio wamerudi hapa kutafuta kazi. Nimesimama na Ruto. Wakati Ruto akiwa stupid president, akicha hapa Amerikani, for the first time, niliacha kazi yangu, nikatoka North Carolina, nikaenda DC, nikamwera kamu kwa airport, nikamungochea kwa masaa, nikampokea, akitokea kwa akasema, Cosmo, ni mimi mwanaume, nikampokea na mikono miguiri, hakuna mtu ingine, nikambereka baka kwa hoteli yake, nikakaa huko 3-4 days, na Ruto mwenyewe, na anakumbuka hiyo, na anakumbuka hiyo kabisa. Watu wakaongea wengi, mengi, watu wa media, watu wa social media, watu wa magazeti Kenya, wakauliza ni nani mtu gani huyu sasa anaenda kuchukua Cosmo Choys. Ni kama mimi Cosmo Choys nakaa chokora, mtu handsome, mtu special kama mimi, mtu msavi kama mimi, ati ni nani huyu anaenda kuchukua? Wakaleta siasa mingi yenyewe, mimi ndio nilichukua president. Watu hawakujua atakuwa chakua president. Nilimukaribisha. Wakati ya Miguini tumekuwa naye hapa New York, kumukaribisha. Nimesimama na president kuliko mtu yote Kenya mzima. Awe ni kati ya kachagua. Nani? Mimi tu mwanaume. Ndiyo maana mamangu bilisikira mweupe pepe. Omo valiriburule. Mamangu alikufa. Niliambia president juzi juzi. Mamangu bilisikira amekufa na sikuona kaburi yake. Sababu ya kupigwa kisiasa. Sababu ya kutetea huyu Ruto. Ndiyo sahi nakucha kuona kaburi ya mamangu. Machabu sana. Tukweke siasa kando. Nimetetea huyu presidenti ya kutosha. Watu wengine pata ya ushindi, sahi ndiyo kila mtu anatoroka kwa chama yake anakucha. Hata wale walikuwa NC, sahi ndiyo wanasimamia UDA sahi. Watu wametoroka kwa sababu wanataka kazi. Sababu wanachitafutia. Ala, nimekaa na huyu presidenti siku mingi sana kumutetea kila siku. Pili Samoei Ruto. Kumuusa. Heshima ni kitu muhimu. Lazima mtu upewe. Mukara umuwe na haki yake umupe. Ndiyo hiyo mi nasema Cosmo is kazi. I'm not Peter for anything. Lakini lazima wa Kenya wachue. Nimetoka mbali na huyu president. Wengi hapa, tusichana hapa. Eh? Nini, vitoto vidogo, young boys, ndiyo wako mbere kwa serikali. Wale wanakura awakumbuki kama Cosmo Choys ndiyo aliunda hii serikali. Ila mtu aliunda hii serikali, na wale wamekufa wote, kama wanachua Cosmo Choys yuko, ni mimi ndiyo nimeunda hii serikali. Hao watu wengi wote wamekuja sababu wanataka kazi. Lazima ukweli isemekane. Sababu nikinyamaza hapa kila mtu, sasa kila mtu ni kuingia tu, kila mtu anataka, siasa ni interest ndio. Ni kweli.
Ni kweli. Hata mimi niko na watu yangu wanataka kazi. Hata mimi niko na family wanataka kukura. Siku hizi wale watu wameingia wamepewa mamlaka, nimeona wamefura, mdome yao imefura, uso ndio hiyo wamenenepa. Sababu ya bidii yangu wanakula chaso yangu Cosmo Choys. Lazima tuseme ukweli. Nani achui Kenya mzima? Mimi ndio nimeunda hii serikali. Mimi ndio nimesimama na Ruto. Wakati wengi walimtoroka. Ni nani alisimama na Ruto? Si ni mimi Cosmo Choys mwanaume. Cosmo yule amesomesha watoto kuliko mtu yote Kenya, sio kujibika kifua. Ni kweli. Ala, heshima ni kitu muhimu. Nipewe heshima yangu kama Cosmo Choys. Mimi sio mtu ya kupigia juniors simu naambia oh nataka oh nini. Hapana. Mimi ni mtu mkubwa kwa miaka. Fi mtoto wengine nikitairishwa 1977 hawakuwa wamesaliwa. Ndio sahi wako mbele mbele kwa serikali. Bila kuchua hii serikali imeundwa na mimi mwanaume Cosmo Choys. Mtukufu rais, wewe ni rafiki yangu. Ninakuheshimu. Mimi tangu ni support Raila mile miaka. Hakuna siku Raila amenipigia simu aseme yeye Cosmo ni wewe tu. Ile simu nimepokea kwako ni wewe tu na ndio mimi nakupenda kama president. There is no anybody else. A sitting president kuita Cosmo hiyo ni heshima. Na mimi nakupea heshima. Na sitaki kuenda details sababu mimi ni mse. Lakini heshima na mimi nipewe. Hii serikali na mimi nikae ndani kama serikali. Sio ati kukaa nje watu wametoka nje kila mtu amenyagua mamlaka na mimi je Cosmo Choys mimi ndio nilisaidia kuunda hii serikali. Kila Mkenya anajua. Wakalenjini wete. Wakalenjini wenu. Mtukufu rais. Wanajua Cosmo Choys ndio mwanaume. Alikusaidia na alikaa na wewe. Wakati unapigwa mimi ndio nilikuwa naongea kama simba. Ala. Sitaki kuongea. Ninaumwa pahali. Sitaki kuongea. Kwa social media. Thank you. Aye Cosmo Kipchumba Choys. I approve this message 100%. Ndani. Mbaka ime. Thank you.